kidogo hiyo ningependa ushare na watu, kwa sababu tusisubiri tuone magari. Sometimes ni hizo humble beginnings alivyokuwa nasema Kadala, ndogo ndogo, kubadilisha nyumba, kubadilisha kiatu, wengine kubadilisha, you know, utoke kwenye hizo changamoto ndogo ndogo and then tunapiga hatua. Karibu sana. Hello. Hi. Kwa majina naitwa Festo Mwaje. Mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia yangu, na elimu yangu ni form 4 tu. Hiyo fursa ya biashara nimekutana nayo, mi sikuwahi kuitwa kwenye training, sija kuhudhuria kwa mkutano wowote. Nilikutana tu na rafiki yangu mtaani huko, tulikuwa tu akizunguka kwa mizuko yake, anaita wewe uko wapi? Tunaenda sehemu tunakula, tunazunguka hivi, tunaenda na sehemu mimi nakula bata. Sasa nikawa najiuliza huyu anatoa wapi? Akawa ananiambia kama pesa anatoa wapi. Sika kamweza bro, hela unatoa wapi? Akaniambia mimi kuna kampuni fulani inafanya nayo biashara. Akaniambia inakulipa shilingi ngapi kwa wiki? Akaniambia anatengeneza deal 500. Akasema what? 500? Eh, ulianza na mtaji shilingi ngapi? Akaniambia mimi nianza na 400 tu. Ni muda kidogo. Nikamwambia kwa mimi nitaka kuanza nitafuta shilingi ngapi? Akaniambia mtaji ni 1,000,000. Nikamwambia wewe siwezi kuipata. Kama yani nikapotezana naye kama miezi mitatu hivi. Nikamfuata tena siku nyingine, akaniambia tafuta hata 400 kama mimi naweza tukaanza. Basi nikatafuta hiyo pesa. Nakumbuka nilikopa 250,000. Nyingine nilikuwa saving zangu, ikawa nikaanza biashara. Nilivyoanza biashara by that time kulikuwa yani nimechukua bidhaa, akaniambia baadhi nianze kutumia mwenyewe. Sasa nikamwambia nikitumia ndapataje pesa mzee? Basi nikatumia, kuna bidhaa, kuna shida nilikuwa nayo, nikatumia ikanisaidia. Jinsi ya kuuza ikawa changamoto sasa. Jinsi ya kuuza ikawa tangu changamoto, kwamba yeye anasema anafanya kwenye social media, mimi simu nikaa sina ile hiyo smartphone, umeona, kwa ikabidi niangaike tena kutafuta hiyo smartphone. Nilipoipata akaniambia tufungue account, tukafungua account Instagram, umeona, mimi kipindi hicho na Facebook tu sijui hata Instagram kwaje. Tukafungua Instagram, tukatengeneza hizo account, current hiyo promotion. Mwezi wa kwanza kidogo kuna changamoto, nauza bidhaa 2-3. Mwezi wa pili, wa tatu, wa nne. Mwezi wa nne sasa ndo biashara ikawa imesimama. Kwa mara ya kwanza mwenyewe nimeweza kutengeneza 500,000. Hiyo pesa nilipoipata, kwanza sikuwahi kushika 500,000 yenye ya kwangu. Ninashika labda za mtu, nachukua napeleka sanfrani au za biashara nyingine. Hiyo pesa nilipoipata sikuamini, lakini nikasema okay, this is mine. Nika invest tena, nilitumia kidogo sana, nyingine nika invest tena kwenye biashara. Nika invest kwenye biashara, nilikuwa na maana nika invest, nikaongeza matangazo. Mwezi wa pili nikaenda nikatengeneza hiyo kama 1,000,000 hivi. Nimepata 1,000,000. Sasa nilikuwa nakaa na brother wangu, ila nilikuwa nakaa sina kitanda, yani godoro tu liko chini. Kasema katika hiyo pesa nikagawa kiasi, mamangu yuko peke yake, nikamtumia mwanza kiasi fulani, nyingine kanunua kitanda mwenyewe. Mwezi uliopita nikafanya biashara, nikapata tena 1,700,000. Natumia njia moja, kuna njia nyingi za kufanya hiyo biashara, lakini mimi natumia tu social media. Basi nikapata hiyo pesa, mamangu yuko peke yake, kuna mdogo wangu anasoma, mamangu anamaliza. Kwa hiyo nikaweza kumlipia 700,000 ada. Nikatoa 700,000 nimlipia mdogo wangu. Nyingine tena nikafanya mpango ile, nikasolve challenges ndogo ndogo. Na nyingine nika invest kwenye biashara. Sasa mpaka nimefika hapa, kwanza sikuwahi kufikiria kama naweza kupata hizo pesa zote, lakini naona kwamba nakoelekea ni kuzuri zaidi. Na kipindi naanza biashara, kuna kipindi kweli nilisafa, nikasema da, yani ilibakia kidogo niache business. Naomba kiongozi wangu, wewe bwana, wewe muongo, ufanye kitu hicho peke yake. Akaniambia
akaniambia vumilia ta tutakaa sawa. Kumbe kila biashara na challenges mimi naamini. Kwao pale nadhani ilikuwa inanijenga mimi, hata kama ikitokea mtu mwingine anakuja anatakiwa nimsaidie, najua kwamba nimepitia njia hii na hata kama una shida yoyote naweza kujenga. Kwa kama kuna mgeni yoyote hapa, hivyo ambavyo mmeviona, mmeelekezwa hapa, mimi sija, mimi kwanza sijai kuvikuta hivi vitu. Nilivyoona tu mwenzangu ana pesa, basi kama kijana mwenye nataka maisha mazuri, nataka lifestyle, kwa hiyo nikaamua kwa hivyo. Kwa mtu kama ana amefika hapa, amesikia hiyo fursa, sio ni kitu ambacho kinazungumzwa, vipo na watu wanafanya. Na mimi nafanya social media tu. Sasa nataka nijifunze na hizi njia zingine. Na imani mwezi ujao ile ijayo naweza nikatengeneza hata milioni 5 6 huko. Kwa hiyo kwa jamani, naomba tumpigie makofi. Let's give a hand clap to my panelists.